free from sin and sorrow. The blood of Jesus set me free. Oh, the blood of Jesus. The blood of Jesus set me free. Tupaki Yesu. Amen. Kombewache na kwa nubugu maagi matayo. Mungu wa mbinguni, tusaidie sana. Tusikie neno, itukamate kwa roho. Apre vile, ikakamata. Tutakushukuru jina lako Yesu Kristo. Apre vile na wewe kule. Wazifunge tena huko. Okay, tutakushukuru jina lako Yesu Kristo. Amen. Kombe rochira neno ngoma pastor Tia Timone. Wa pastor wetu masiku yuko na yuko naenda wanapo kanisa wanatamani kujua watu. Masiku za leo nikuisha kwa danje. Hata nikiche mkiko mkaleka kifonji njita mnimi kwa marikoma. Pasta nasema, mwokoke tena penae, mwokoke. Pasta gimara ta? Aprebe pasta natamani mjimbio wata. Hapo jiburu gitano? Bada ya kanisa pasta naita ule mkika mwembaji wata. Kone anjina mabejo kichiro kiwae ni wachikwa chini kichiro kereza mtuti. Asa vile tunatamanisha Mungu kumwombe sana juu mupate kutubu na kuishi neno la Mungu. Kichira kimba bado ajira ndoto. Kichira ndo ajira ndoto mtu gitu. Apre vile mukoke na mutubu sana. Kagiti ya kwa nilonge mwa mwa kagibu kwa kwa lenga. Hanya na wendaka kwa mwa kwa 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 kwa. Hivi neno la Mungu nasema musi fanya dhambi mbaya msitubu vile vile. Ana watia neno kimono tiki mara je. Hivi pilia hivi ndio ile ilikuwa nasema waende kubidi. Bai bote ya waende mimi mimi kupasta ni wai. Ninapata mimi tiki mabena. Hivi kwa pasta na juu yeye peke anasoma Biblia na angaa kuzini ni dhambi na vingine vingine ni dhambi na kufanya pombe ni dhambi lakini anaikuwa. Ana wanda bembe wa timu ndio mimi wachikwa ndio kwa pasta wabini kwa kidini tena. Aprevle pasta anamaza kwa kwake, anapiga watoto wake ngo awakusota mai, tena ile siku ni jimoto. Tapo kwa kaira die, kone kone no nachiwa mkeni, taro wene. Ivizi masiku, nabiaka pasta nae, ananja kumbaba watoto wake tena njuni, bibi ya pasta. Nichira gine ni kaburu, kongi koke koke kaa, kia, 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 kia. Ivi tulitamanisha, musiku gombana, na bibi ya pasta pia, kufunzi tenu jio vitu kukubiake ya mitumu. Kukua zizi. Mkwe watu wa safi. Kukua rasta. Musikwe sawa rasta. Kukua charo kwa. Ivi na maniga kabisa. Kukua charo marijai. Na maduni ya sena. Kukua charo utimika marajo. Ivi vile musikwe na kubani, musikwe na paya na sandu. Kakina komunoti na mabea niki. Apoi va tot este masicu, îi pune în afară camera via, că via că nu am văzut cum mai, asta mă stinde aia. Mă mira că careta mudomo, asta să mă pică. E la capăt de cogan, cogan, no, champe, champe, apoi pasta, nai, sau, pasta, ca cu tota, asta cum mai se pică. Nu fata jam, nu fata jam, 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 Wei bu, mtoto mama kwa kushampo kuna stasini ya akili na kusarau. Ena rodi nukele sobo li gangkwan. Ile maduni ya sena. Ena chili gangkwan ya kulichi waya ni roti uchwa roti ni gangkwan kunukie roti nukie kwa nako. Kabisa. Imi wa mtoto wana mambia aikale fasuma, akata ikala fasuma, anakimbia nendala kwa vatu. Wakia nari. Kwa kwanja tuli apili kwa vatu, ile ni makosa.